Alright, kipande kingine hiki cha mwisho kwenye upande wa namna ya kumixi vocal kwa upande wa processing, lakini kuna kipande kitafuata cha mwisho namna kutengeneza kuset reverb na delay ambacho nitakitenga kitakuwa cha peke yake. Hiki kipande ni kwa ajili ya kukuonyesha jinsi gani unaweza kumixi back vocals. Kipande cha mwisho kilikuwa kipande cha tatu, hiki kipande cha nne ambacho kinakuonyesha ni jinsi gani unaweza kumixi back vocals kwa usahihi kabisa. Tumesha mix tayari lead vocals kama ilivyo kwenye maelezo ya kwanza kabisa. Mami najua upendi kanike, mwambie ndugu marafiki na jirani, wakumbushe DDC utujaze. Mmepambana na mafisadi viwembe, mkatulia kuwachana mkasema no, kwenye mabonde na milima. Sasa back vocal nazozungumzia ni harmonies, tuseme harmonies ambazo zimegenerate kwa kuziimba mara nyingi zaidi. Nakumbuka zamani leo hizo leo. Kwa hiyo nitatengeneza group hapa, add group, group channel stereo, then taandika back vocals, au ningeza kuandika chorus vyovyote tu. Kwa hiyo nachukua hizi vocals ambazo ziko chini yake nazipeleka kwenye chorus, kwenye hiyo back vocals. Kwa nitabonyeza moja moja hapa, ndazisendi kwenda kwenye back vocal, sendi kwenda kwenye backing vocal. Alright, kwa hiyo baada ya kuzisendi kama hivi, tunachokifanya kingine ni kukopi preset zote, I mean kukopi plugins zote ambazo umezitumia katika group la lead vocal na kuzipeleka kwenye back vocal ili iwe kazi rahisi. Kwa kukopi ni vile vile tu, nabonyeza control C kwa watu wa window, watu wenzangu wa Mac wale command C, kwa unafungua hii back vocal group, then una control V kupaste, command V kwa watu wa Mac. Kwa hiyo vocals zetu zina sound hivi baada ya compression. Baada ya kila kitu kufanyika, nikisolo hapo na sound hivi, leo nakumbuka zamani, leo zilipendwa jamani, leo nakumbuka zamani, leo. Kwa kitu ambacho napenda kuobserve hapa ni compression, kwa sababu ni vocal nyingi sana, kwa hiyo nahitaji niangalie imecompress kwa namna ipi. Nakumbuka zamani, leo zilipendwa jamani, leo nakumbuka. Unaweza nikaongeza kidogo threshold, leo nakumbuka zamani, leo. Na nichogundua vocal kama zinasagana hivi, kwa nitarudisha kidogo threshold nyuma, leo nakumbuka zamani, leo zilipendwa jamani, leo. Afu hebu tu jaribu kuongeza ratio, leo nakumbuka zamani, leo zilipendwa jamani, leo nakumbuka zamani, leo nakumbuka zamani, leo zilipendwa jamani, leo nakumbuka zamani, leo nakumbuka zamani, leo zilipendwa jamani. Sasa nataka zi sound hizi vocal soft kidogo, kwa hiyo nitarudisha attack kidogo nyuma mnisikie, leo nakumbuka zamani, zilipendwa jamani, leo nakumbuka zamani, leo. Nitapandisha threshold kidogo ichelewe, leo nakumbuka zamani, I mean release, leo nakumbuka zamani, leo zilipendwa jamani, leo nakumbuka zamani, leo nakumbuka. Nakumbuka zamani, nakumbuka zamani, nakumbuka zamani. Kitu kingine ni kuja kuchiki kwenye limit hapa, nakagua kidogo. Nakumbuka zamani,
sije katokea attenuation ni kubwa sana kwa nitarudisha kidogo nyuma nakumbuka zamani nakumbuka zamani zilipendwa jamani nakumbuka zamani baba mama nakumbuka zamani zilipendwa jamani nakumbuka zamani baba mama. Sasa hizi vocal hazikupaniwa, zinabidi zipaniwe vizuri. Kwa ili kuweza kupani, nafikiri itakuwa nilifanya mistake kidogo. Inabidi nizipani, vocal zina sound hazijapaniwa. Kwa cha kufanya hii vocal hii nitapeleka kulia, hii ni full left. Inafuata pia nitapeleka full pengine, na full. Lakini kumbuka unapopani pani vocal ambazo zinazofanana na full left full left, zipfanane yani zi kufano kama kuna harmony ile basi nayo iwe left kama 80% na hiyo nyingine iwe 80% zifanane namna kupani ni kwa sababu ya kusaidia wewe muziki wako ni stereo isije katokea katika muziki wako stereo ikatokea upande mmoja ni mkubwa zaidi kuliko upande mwingine kwa hiyo nayo inakuwa na tatizo kidogo kwenye wimbo. Nakumbuka zamani zilipendwa jamani kwa hii nayo inaweza nikapeleka let's say 80% nakumbuka zamani zilipendwa jamani nakumbuka kutengeneza tukamgawanyiko fulani tu kwa kawaida sio lazima kila kitu peleke full left full right. Nakumbuka zamani zilipendwa jamani kuna nyingine nilipeleka full right naweza nikazurudisha kuenda kwenye 70% hivi 70 let's say tuweke 75 at least kila kimoja kichukue nafasi yake 75. Kwa hakuna principle lakini kinachotakiwa ni kuwe na mgawanyiko mzuri. Nakumbuka tukifungulia na beat. Nakumbuka zamani zilipendwa jamani. Nakumbuka zamani baba mama toka ndani. Nakumbuka zamani zilipendwa jamani. Nakumbuka zamani mama toka ndani. Sasa kitu kingine cha kufanya kwenye back vocals mara nyingi ni kuongeza plugin kwa ajili ya kukuongezea stereo. Kwa kuna plugins ziko nyingi za kusaidia kuongeza stereo au kufanyia duplication. Kuna au kuongeza chorus ziko nyingi. Kwa hiyo inategemea sio vyema kutumia zote kwa wakati mmoja. Sauti zinakuwa ziko artificial sana ukitumia plugin nyingi za kuchange za modulation zinakusababishia sound yako inabadilika sana inakuwa artificial kupita kiasi. Nafikiri kitu kizuri zaidi ni kutumia kwa kiasi fulani cha kawaida. Nakumbuka zamani zilipendwa. Kwa hiyo unaweza ukaweka stereo nini hapa pana yoyote tu ya kukuwezesha wewe. Let's say tumie shuffle. Yoyote tu. Nakumbuka zamani zilipendwa jamani. Nakumbuka zamani baba mama toka ndani zilipendwa jamani. Kwa tutaongeza width hapa. Nakumbuka zamani obvious widths sio lazima uongeze sana kwa hiyo 20 kidogo 30 sio kwenye mastering utaweka kwa ukiweka kwenye mastering da itakuwa too much sana kwa hiyo nakumbuka zamani zilipendwa jamani. Kini pia nitaelekeza vizuri matumizi sahihi ya hii shuffle especially kwenye mastering ya mwisho. Unajua ukiongeza shuffle ina tabia ya kupoteza kiasi cha low mid au bass kwenye sound yako. Kwa hiyo ni namna gani unaweza kurudisha? Kwa hiyo unaongeza shuffle. Nakumbuka zamani mara nyingi shafu inatumika ni kuanzia 1.6. Kwa hiyo ukiseti 1.6 hakikisha pia na bezi yako una trim kuirudisha kile kiasi cha low mid au kiasi cha mid cha low frequency kilichopotea unakirudisha kwa kutumia hii bezi trim. Nakumbuka zamani zilipendwa jamani. Mara nyingi tunaongezaga kwa 2 say au 2.5. Nakumbuka zamani
Nilipendwa jamani. Nakumbuka zamani. Nilipendwa jamani. Nakumbuka zamani. Kwa mimi sababu ni vocal, siko interested sana kuongeza low mid kwa kiasi kikubwa au kuongeza low frequency. Nakumbuka zamani. Sababu zinakuwa kama zinapiga makelele. Natamani ziwe zime ziwe nyembamba kidogo. Kwa nitakuja upande wa negative. Nakumbuka zamani. Nilipendwa jamani. Nakumbuka zamani. Baba mama toka ndani. Kwa after na before tapunguza. Nakumbuka zamani. Taweka. Nakumbuka zamani. Kwa kuna usmati fulani hivi na usikia back vocals zinakuwa hazizidiwi. Nakumbuka zamani. Nilipendwa jamani. Kwa ungeza kutumia plugin yoyote, unajua usitumie kitu zaidi, tumia tu kiasi kidogo cha kawaida tu imradi kupata sound. Kwa stage ya mwisho hapa ni kubalance kati ya kiasi unachokisikia iko cha hizo harmony na vocals zingine. Kama zimezidi unazipunguza. Nakumbuka zamani. Nilipendwa jamani. Nakumbuka zamani. Baba mama toka ndani. Sasa kuna vocals hapa nilizipeleka kimakosa, kwa hizi zinatakiwa zirudi kwenye group langu la lead kwa sababu zenyewe zina sound kama lead vocal. Kwa hiyo nitazipeleka kwenye lead. Zimenyamaza kimya kwa sababu nimezirudisha kwenye group la lead. Of course ni zinapishana na hizo harmonies. Kwa nikiwasha hapa ita sound hivi. Nakumbuka zamani. Nilipendwa jamani. Kwa nikizima biti. Nakumbuka zamani. Nilipendwa jamani. Nakumbuka zamani. Baba mama. Kwa hii jinsi ndio jinsi ambao unaweza ukamix vocals zako. Njia ziko nyingi zaidi. Unaweza kaondoa ishafu ukaweka stereo image ya kawaida, unaweza kuweka dubla. Techniques ziko nyingi kupita kiasi. Nakumbuka zamani. Nilipendwa jamani. Nakumbuka zamani. Baba mama toka ndani. Nilipendwa jamani. Nakumbuka zamani. Nilipendwa jamani. Nakumbuka. Inawezekana kabisa nimepan sana kupita kiasi, kwa unapunguza kidogo stili. Nakumbuka zamani. Sometimes pia unaweza kutumia correlation meter kuangalia, kwa sababu haya masauti mengi yanafanana. Kwa hiyo kuondoa hiyo mambo ya phasing na nini, kwa unaweza kuja kwenye analyzer hapa ukaweka meter moja inaitwa span au meter, ukaangalia hii movement hapa kwenye correlation inakuwa na left na right kwa kiasi gani. Nakumbuka zamani. Kikubwa isirudi huku kwenye negative, ikienda hiyo sifuri au ipande iende huko. Huku manake mziki unakuwa kwa mono sana. Ukija huku manake mziki unakuwa stereo zaidi. Kwa hiyo kuna wakati mwingine unaweza kujikuta stereo imezidi mpaka inarudi kabisa kushoto. Kwa hiyo isivuke kushoto, isirudi sana kushoto. Kwa sababu kunakuwa na tatizo lile la phase. Nakumbuka zamani. Nilipendwa jamani. Nakumbuka zamani. Kwa kikubwa kuendelea kufuatilia tu ulicho kimixi, kukisikiliza kwa makini, lakini pia angalia na levels. Levels ni za msingi sana. Hatua hii kufikia hapa manake umekuwa umeweza kucheza na level vizuri zaidi na huwezi kupata tatizo sana kubwa. Tatizo labda lijitokeze kwenye namna ulivyo compress, umecompress sana kupita kiasi, kwa utasikiliza utarekebisha. Kwa sometimes unaweza kaishia hapa ukaexport ukaenda kusikiliza kwenye headphone kwanza na nini. Baada utasikia vocals zako zina sound vipi, baadaye unarudi tena unarekebisha mapungufu yako, unaendelea kuweka reverb, delay, una glue mziki unatoa kama mix down. Nakumbuka zamani. Nilipendwa jamani. Nakumbuka zamani. Lakini ukiangalia usahihi wa kazi yetu, fungua hivi mita yako utaangalia mziki unacheza wapi. Unaona kabisa mziki ya au pitilizi kwa zamani. Nilipendwa jamani. Nakumbuka zamani. Baba mama toka ndani. Jamani.
nahisi compression inaweza kuwa kubwa sana kwenye back vocals. Kwa hiyo ni mapungufu ambayo unayaona baada ya muda fulani. Unaweza nikazima hii CLI. Of course CLI kwenye upande wa hizi harmony haijafanya vizuri sana kwa sababu inasababisha kama vocals sound zimecompressiwa sana. Kwa hiyo wakati mwingine unaweza kukagua plugin gani inakuletea shida. Kwa nimeitoa kwenye upande wa back wa hizo harmony tu. Nakumbuka zamani zilipendwa jamani. Nakumbuka zilikuwa kama zimeshikiliwa hivi. Nakumbuka zamani. Kwa hiyo mixing ya back vocal na vocals zako unaweza kaishia hapa. Kuna techniques nyingi sana zipo kwenye kumix hizi vocals, lakini kadri tunazidi kuendelea katika tutorials tutaendelea kujifunza vitu vingi zaidi. Lakini kwa kesi ya episode kwa upande wa vocal mixing yenyewe kama yenyewe kwenye solo compression na EQing tuishie hapa. Episode inayofuata itakuwa kwa ajili ya namna gani unaweza kuseti vizuri kabisa reverb yako na delay yako kwa usahihi zaidi. Alafu baada hapo tutaendelea na episode nyingine. Lakini kuna tutorials nyingi zitakuja kwa ajili ya kutia msisitizo kwenye vitu tulivyojifunza, okay? Mimi nikushukuru sana kwa kunifuatilia. Asante sana. Mungu akubariki.